niruhusuni ni sali sala fupi tukiwa tumeketi. E Mungu Baba Mwenyezi, katika hii siku uliyoitenga kwamba tuweze kuomba pamoja kama taifa, tulio manyumbani, tulio makazini, tulio mabarabarani na wengine katika magari wakisafiri, ni ishara ya upendo kwamba watuunganishe katika nia moja iliyoazimiwa na waliounganisha siku hii. Mungu Mwenyezi, tunapokushukuru kwa zawadi ya siku hii, tunawakumbuka walioadhirika na magonjwa mbalimbali, yakiwa ni magonjwa ambayo mengine ni hatari, mengine ni ya muda tu. Wewe mwenyewe twaweka mikononi mwako, nami nakuomba ye Mwenyezi Mungu, nchi hii tuiweke chini ya ulinzi wako, chini ya ulinzi wa moyo mtakatifu wa Yesu, ambaye anasema niwekeni yote juu yangu nami nitaweka sawa. Tunaweka yote mikononi mwako, tukiamini kwamba uwepo wako kati yetu ni wazi kwa umoja huu wa sala za pamoja. Pokea mahitaji yetu ya sasa na baadaye, hasa ya walio na hitaji kubwa na nchi nzima, janga la coronavirus ambao limekumba kila mmoja wetu kwa njia moja au nyingine. Endelea kuliongoza na kutuongoza, ili tutendayo kwa maneno au kwa matendo yawe ni yako nao kupendeza. Haya yote tunayaomba kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Ndugu zangu, tukianzia na rais wetu na wote mliopo, waheshimiwa, mlio manyumbani, mlio mahospitalini, na wote mnaotusikiza kwa redio au kwa runinga, tupo hapa kwa sababu tumealikwa kutafakari nchi yetu iko wapi. Na nia ya sala hizi imetokana na watu mbalimbali mbali, ikijaziwa na rais wetu. Tulipokutana makundi mbalimbali mbali, tulijikuta tukiuliza swali lile, nchi yetu tuiweke vipi, tuisaidie vipi? Na ni wazi tunaona tuna mengi ya kuomba kwayo, ikiwa mojawapo ni kuomba heri na baraka, heri na toba, kwani sisi tu wakosaji. Napenda niwape mfano mdogo niliofanya katika njia moja nikifanya mahala fulani. Nilichukua kamera wakati fulani, nikaenda nikitembea mtaani nikiuliza watu mbalimbali, ndugu yangu, leo ungeambiwa unaenda kwa Mungu, yaani unakufa, unafikiri ungefanya jambo gani katika muda mfupi uliopewa? Wengine waliniambia barabarani, ningekimbia kuomba radhi, kuomba msamaha kwa wale niliowakosea. Mwingine angesema, ningekimbia kutafuta watoto wangu niwalete karibu, nikifa au nikiondoka dunia hii wawe ni nao. Wengine wakanambia, kwa kweli sijui, kwa sababu naona nahitaji kujirekebisha, kwamba kujirekebisha ni daima kwetu sote, kwamba sote kama dunia, kama jamii, kama binadamu, tuna jambo moja au lingine ambao huona tunahitaji kulihusisha Mungu. Na leo katika siku hii, ndugu zangu mlio mbali na mlio karibu, tunaalikwa na ujumbe wa Mungu, sio rais tu peke yake, ujumbe wa Mungu tunaosoma leo, kwamba udhaifu wetu utufanya tukakosea, unyonge wetu utufanya tukakosea Mungu, tukakosea wengine. Na kulingana na masomo tuliosoma saa hizi, nchi yetu imekumbwa na majanga mbalimbali. Philippians Paul anaandika kwa sababu wengi walikuwa wameanza kukata tamaa, wanasema sasa iweje, basi potelea mbali, kula mali, ponda mali, kifo chaja. Na Mungu anawaambia kupitia ujumbe huu wa Philippians, sio wakati wa kukata tamaa. Tukiangalia yanayokumba nchi yetu na tulianza kuyajadili
tangu tupige kura mwaka uliopita, miaka mingi miwili mitatu iliyopita, kwamba tunahitaji kutembea pamoja kama jamii, kama ndugu. Na ndio somo tumesomewa na dada yetu hapa, kwa upendo, kwa ushirikiano, na zaidi kwa kuhimizana, wenzetu wakianguka tunawainua. Kwa wakati tulio sasa, tuna janga ambalo limekumba dunia nzima, janga kuu, janga la coronavirus. Sote tunafuatilizia, mimi mwenyewe na wengi wetu najua mnafanya hivyo. Hamkosi kuangalia walao siku moja au mara mbili kila siku mambo yamefika wapi. Kwamba nchi nyingi sasa zimefunga mipaka, mahali pengi sasa huwezi kuingia au katoka. Na si hivyo tu, na sisi tumekumbwa na ya kwetu. Hatuwezi kukaa na kunyamazia kwamba hatujui mambo yanayoendelea. Tumepewa mikakati mbalimbali na wanaolinda afya ya jamii, public health, jinsi ya kujikinga na kujikinga tunaowapenda. Tunaalikwa kuyasikiza kwa makini na kuyatekeleza. Kadiri tulivyoketi hapa na tulivyoonyeshwa tumeketi pale, ni wazi kabisa kwamba ugonjwa huu, keep your distance, ugonjwa huu usisalimie, ugonjwa huu tusiwe wengi katika jamaa pala pamoja. Japo kuna changamoto zake, tujifunze njia mpya ya kuwa wa Kenya, kwamba tunalindana maisha, tunakingana maisha, tunasaidia nchi yetu iweze kuwa hai, jamaa zetu wawe hai. Kwani ukisoma kwenye maandiko ya wale wanaohesabu ni wangapi wamefariki, ni wangapi wameadhirika, utashtuka kwamba ni maelfu na maelfu katika nchi mbalimbali. Kenya yetu tumetangaziwa tu mwezi huu tulio, na sasa tunaambiwa wanaendelea wachache walioko, lakini tusipojihadhari sisi tutakumbwa na haya. Tufanyeje basi? La kwanza, tunaalikwa kujitafakari sisi wenyewe, kupiga moyo konde na kusema nayasikia na kuyatenda. Kuna mahimizo mbalimbali. Mahimizo makanisa tufanye nini? Mahimizo misikiti tufanye nini? Mahimizo dunia tufanye nini? Zaidi ya hayo, tunajua kuna wale wataalamu wanaendelea kutafuta madawa. But before then, utaki kuwa mgonjwa ukingojia dawa. Kwa hivyo kumbe sisi tuko hapa wakati ambao ni muhimu sana katika nchi yetu, ambapo kila moja wetu amealikwa kujipiga moyo konde na kujimulika, to internalize yourself and say, what am I doing to prevent myself and others getting infected? Na ni wazi, tumeonyeshwa wazi kutoka na nchi tulizosomewa na tunazozijua za nje na nchi zetu na hata majirani wa Afrika, jinsi ugonjwa huu unapozidi kuongezeka. Tuombeni toba, na tukianzia na kuomba toba, Mungu anatupa na nafasi. Toba, sisi ambao ni Wakatoliki tunajua tulianza siku ya Kwaresima, Lent. Na ni ajabu tendo tulilofanyiwa, tunampakwa majivu kichwani. Tunaambiwa all time walisema, binadamu kumbuka wewe ni mavumbi na utarudi kuwa mavumbi. But it is not saying be careless. Yes, you have to live the life now until the end of time when God calls you, wakati Mungu atakapokuita. Pili, tunaalikwa na washikadao wetu wa afya wa World Health Organization, jinsi ya kujikinga. Tusipuuze kwa sababu janga hili ni hatari. Na na hakika kila mmoja wetu tunajua yaliyo kabiri nchi za mbali na za karibu, kwamba ya hayako mbali nasi. Hivyo basi, toba yetu tunaanzia na sisi, na tufanyayo tunayoyafanya, yawe ni ya siasa, yawe ni ya kazi manyumbani,
yawe ni ya huduma za wenzetu, yawe ni ya huduma kwa jamii, tuweze kujiweka mstari wa mbele kujua, am I doing the right thing that I don't infect or affect the others, wale wengine wasiadhirike kwa sababu ya matendo yangu au maisha yangu katika jamii. La mwisho kabisa, tumepewa nafasi mbalimbali mambo ya kuomba msamaha kwayo. Tunajua hata makundi mbalimbali yaliyoongelea kuhusu tufanyeje kama Wakenya. Tusisahau kuongea na kujadiliana, dialogue comes first even in the family, kuanzia katika familia, makubaliano yaweze kutuweka karibu ili tuone tufanye nini kwa pamoja, sio kushikiana visu au ngumi au kelele au kukemeana hadharani. Mwishoni kabisa, nia yetu kama Wakenya, mimi nikiwa mmoja wenu, kwamba nchi hii ipate baraka za pekee kupitia maombi haya, kwamba we put down our walls, we put down our walls, we want to walk together as a family of God, kama familia ya Mungu, tukienda mbele hadi Mungu atakapotuweka. Mungu abariki kazi ya mikono yenu wenzetu, na Mungu abariki kazi ya popote ninyi mnaofanya kazi mbalimbali za kuhudumia watu, na nyinyi Mungu awabariki hasa tuweze kujikuta tukitembea pamoja kama wana wa familia moja. Mungu abariki nchi yetu Kenya, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.